Mimi ni kiongozi wa wafanyakazi wa kimataifa na hapa kwetu Afrika Mashariki, sababu na hivyo. Na kukiwa na mambo ama mikutano mikubwa ya wafanyakazi kama kule Tanzania, mimi ndio nitakuwa huko kufungua huo mkutano na kiongozi wa NGO. Atakuja kule Ghana Accra ambako tuko na ofisi, mimi ndio nitafungua. Na itakuwa aibu sana mama Madam Suluhu Hassan, ambaye ni president general, aniulize ndugu Atwoli kule Kenya kukoje, mwambie kuko sawa. Mwa Kenya wa vijana wanasema kuko poa. Swali atakalofuatisha atauliza, how is the administration of William Samoei Ruto? Serikali ya ndugu wangu William Samoei Ruto iko namna gani? Nini mtatarajia ni mwambie mimi niko kwa simio na ngojea serikali ya Afrika? Sisi tulikuwa na president. Hata sisi na mrathe tukaitwa wa members of deep state. Na ulipita kwa sisi kama muda anapita kwa shamba ile imetolewa kwa hivyo. Sasa